Narok Narok is the, I have other statistics of the end account. Or survival in the way Nangaya Villa Metangenasa, Naila Kasikidoka by the Lavanika. I wanna know my Akinija district, but name let the district up. I were district or my word or my DCC. Now I can't get invited. Now get your Langai. Akiamu, Nipi or a district Naiwa, Nayo Langai. I was sitting with Matiangi. Akia Mungu lea, enjo mungu liwanu. Nipi nkaina district. Mungu moja. I'm telling you. Oro disi la wengi. Nipi nka. District rade na uwa hake Olokurtu. Nela ipinga. And na uwa rade ijusi. It's on record. Nejo mea Olokurtu disi. Hamo lono ipinga. Oro disi yo ya. Oya gini purko. Katika tiyanye. Nejo mea. Hii ni mtu aina gani? Stupid. Hii ni mtu aina gani? Oldisi? Oya, na ama hiyo kwa hindi ole, kwa hindi...